Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkopo kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD wabadilisha maisha ya wakulima wadogo nchini Misri. Na kijana mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC atumia muziki kupaza sauti ya upendo na amani kwa ukimbizini nchini Uganda. Kia Mungu majini boa. Yeah. Ah. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Lebanon kuangazia harakati za ILO za kuboresha mazingira ya kazi wakati wa kilimo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2022 na mimi ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mkopo uliotolewa na mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD nchini Misri umekuwa na manufaa makubwa kwa wakulima wadogo na kutengeneza maelfu ya ajira mpya, hali iliyofanya mpaka bodi tendaji ya IFAD kufunga safari mpaka nchini humo kujionea wenyewe. Arnold Kayanda anakuletea taarifa kutoka kwa wakulima wadogo wakieleza namna maisha yao yalivyobadilika. Taswira ya shamba kubwa lililosheheni ukijani si tu kwa sababu ni la mboga mboga, bali shamba hili linaonekana linatunzwa vizuri na wakulima wake. Hemi, Naji na Mahmud ni wakulima wadogo wa mboga mboga katika eneo la mkoa wa Behera nchini Misri. Hemi Abdul, mkulima wa matunda aina ya strawberry, anasema tulikuwa tunatupa mazao yetu mengi. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao miaka minne iliyopita. Hawakuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha kwa kuwa mazao yao mengi yaliishia katika soko la karibu na wanapoishi, na mazao mengine yakioza na kutupwa kwa kukosa wateja. Lakini sasa mazao yao yanauzwa ulimwenguni kote. Mafanikio haya chimbuko lake ni mwaka 2017 baada ya mradi wa Prime unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kuwaunganisha wakulima hao wadogo na kampuni kubwa ya usafirishaji wa kilimo ya nchini humo ya Belco. Naj Ahmed, mkulima wa vitunguu, akieleza namna kampuni hiyo ilivyowapa mbegu bora, pembejeo na hata wakipatwa na shida basi wamekuwa wakipiga picha tu na wataalamu kuwashauri dawa gani watumie kutibu mazao yao. Wajumbe wa bodi ya IFAD walipotembelea kiwanda hicho cha Belco walielezwa na meneja wake kuwa mkopo wa zaidi ya dola nusu milioni uliotolewa kwao waliuwekeza vizuri kwa wakulima, na sasa wanafurahia matokeo yake kwani soko la nje limeongezeka maradufu. Tunafanya biashara ya mboga mboga na matunda kwa zaidi ya miaka 28 na IFAD walivyotuletea wazo la kushirikiana na wakulima wadogo tulilifurahia sana. Ingawa kiwanda hicho kina zaidi ya hekari 1000 wanazolima wenyewe, lakini sasa wanawategemea kwa kiasi kikubwa wakulima wadogo kuleta mazao ambayo wanayauza kwenye masoko yao ya ndani na nje ya Misri. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja Mataifa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA umefadhili ukarabati wa dampo la kutupia taka kwenye mji mkuu Bangui kama njia kulinda mazingira sambamba na kuboresha maisha ya wakazi wanaozunguka dampo hilo. Taarifa ya MINUSCA inayosomwa studio na Happiness Palanjo wa redio wa shirika Radio Uhai FM kutoka Tabora nchini Tanzania inafafanua zaidi. Katika kitongoji cha sita kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Bongi, ndiko kunapatikana dampo hilo lenye ukubwa wa hekta 3.7 ambalo ndio eneo kubwa zaidi la kutupa taka jijini humo. Kazi ya ukarabati wa dampo linaloendeshwa na jiji la Bongi imeanza mwaka jana wa 2021 kwa lengo la kuhakikisha kuwa linakidhi viwango vya kimataifa. Ukarabati ukifadhiliwa na MINUSCA na kutekelezwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya utekelezaji wa miradi Unopsi. La première attente. Sahoni Flani, mkuu wa mazingira MINUSCA, anasema lengo la kwanza ni kuboresha mazingira ya utupaji wa taka ngumu Bongi kwa sababu ni dampo pekee linalopokea taka za jiji la Bongi na pia MINUSCA. Pili ni kunufaisha wanajamii kwa kuepusha utupaji hovyo wa taka ngumu. Mradi huu ulihusisha uhamasishaji wa jamii, ujenzi wa mabwawa ya kuchujia maji taka sambamba, ujenzi wa visima vitatu vya maji na ukarabati wa barabara ya kwenda kwenye dampo. Na Sise Mbomese ni msimamizi wa dampo la Kolongo. Huwezi kutupa kila taka kwenye dampo kwa sababu hiyo italeta uchafuzi.
Sisi tuko hapa kuthibitisha taka zinazoletwa na magari. Kama haziruhusiwi, tunalirudisha. Mfano taka za hospitali, za sumu na zile za viwandani haziruhusiwi. Mradi huu uligharimu dola zaidi ya milioni 2.8 za Kimarekani, umewawezesha pia watendaji kupata mafunzo ya usimamizi wa taka, vifaa vya kujikinga wakati wa kushughulikia taka, huku wakusanya taka nao katika jamii wakipata kipato kwa kusomba taka na kupeleka kwenye dampo. Minuska inasema pamoja na kupatia jamii eneo la kutupia taka, pia utaepusha jamii na magonjwa kama vile malaria na kuhara. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuwa nchini Lebanon kuangazia harakati za shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO kuwapatia wakulima nyumba za kijani za kuzalishia mimea au greenhouses. Usibanduke. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a crossroads. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza secretariat ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwana diplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka pa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali pamoja na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele na habari zetu tukoandalia siku ya leo. Nchini Uganda, wakimbizi vijana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao sasa wanaishi kwenye kambi ya Changwali wameamua kutumia vipaji vyao ikiwemo vya uimbaji na hata kutoa huduma za urembo kwa wakimbizi wenzao kama njia kujipatia kipato na kuondokana na umasikini, na wakati huo huo kusambaza amani na upendo. Ni kwa vipi basi? John Kibego, mwandishi wetu wa Uganda, ana maelezo zaidi. Ujambo kakangu? Jambo sana. Unajitambulisha unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa kwa Idi Nasibu Davis. Idi Nasibu Davis, kutoka wapi? Kutoka hapa kwa Kilima Kavule. Nyumbani ni wapi ulikotoka? Mina kutoka kufika kwa Uganda hapa nilitoka Kongo. Nilikuwa naikala Bunia. Hii biashara nilianza fanya tangia Kongo hivi. Ni biashara nilizoea sana. Ukiwa mjini Bunia? Nikiwa Bunia nilikuwa nafanya, ila msukosuko ya vita ikatukimbiza tukapatikana vile kwa Uganda. Nilifika kwa Uganda nilikuwa sina kitu cha kufanya. Nikaikala mimi naangalia olea kufanya, nilikuwa mimi najua talent yangu. Nikakusanya kusanya pesa kidogo ndio nikaanza tena kazi. Corona inasumbua vibaya. Unaona wakati ya zamani tulikuwa tunafanya pesa. Mesa hii pesa hakuna. Lakini ruka unapata 1000, 2000 basi unarudi nayo nyumbani. Lakini maisha yanaendelea alhamdulillah. Pole pole tu, sio kama inavyo inastahili iendelee kwa binadamu. Okay. Ni maisha ya kupiganisha vita tu, tunagombana. Kwa mfano kama zamani ulikuwa unaweza kupata 10,000 kwa siku, leo unaweza kupata 1000 ngapi? Sasa hii kufikisha na 5,000 ni kwa bahati. Unaniambia nini serikali ya Kongo? Serikali ya Kongo iendelee kuambia wapiganishe, wapambane, watuletee usalama ili na sisi turudi kwetu tukale vizuri na tufurahi. Ikale wao kwa kupata profit yao peke yao, ila watafute profit ya watu walio nyuma, mambo sisi tulitia yeye pale kwa kututetea. Hapana, yeye asikale, atafute profit yake, akule, akue mzuri na familia yake. Wengine wanateseka huku nyuma, ni vibaya sana. Jina wananiita Davis Idi Nasibu me ya sana, watu wanazoea kuniita Strong B. Niko pia mwanamuziki ya hapa, mimi nafanya muziki. Unafanya muziki pia? Ndio. Umetunga nyimbo gani? Niko na nyimbo mingi yenye nimefanya. Ila kuko nyimbo moja nilipiga kigegere ndio inaiti hapa. Niimbie tu. Wallahi imagine bo. Yeah. Haki ya Mungu imagine bo. Wallahi imagine bo. Yeah. Haki ya Mungu imagine bo. Yeah. Ah. Walisema kama sifai kwa nawe.
ila mimi sikujali nikakutamani wewe. Haki ya Mungu nakupenda, yeah. Na sita tena baby tena kukuacha, yeah. Oh. Kwa nini ulifikiria wimbo huu? Basi ni nyimbo nilifikiria nipige. Mambo mimi nataka sana nyimbo ya upendo sana. Sisi wote wa Kongomani tulitoka Kongo tunafika hapa tuko wamoja. Mkwe yule alitoka North Kivu, mkwe mwenye alitoka Ituri, mkwe mwenye alitoka Kinshasa. Sisi wote wanaita wanani wa Kongomani. Ndio hiyo mimi napiga kueleza ke sie bote tupendane. Na sasa ni mashinani, shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO linafanyia majaribio mpango wa kupima athari chanya ya nyumba za kijani za kuzalishia mazao au greenhouses ambazo wamewapatia wakulima ili kupata mazao zaidi na kuboresha mazingira ya kazi kwenye mashamba yaliyochaguliwa nchini Lebanon ambayo yameathiriwa na changamoto ya kifedha na kiuchumi nchini humo, na tayari wakulima wanausifu mpango huo. Ahmad Haji Hassan ni mmoja wao. Kabla ya kuzitumia nyumba za kijani za kisasa za kuzalishia mimea, tulidhani nyumba zote za kijani ni sawa tu, lakini baada ya kuzitumia hizo za kisasa, tumeona kuwa ni bora kwa msingi wa ubora, kazi na uzalishaji. Nyumba za kijani za kisasa za kuzalishia mimea zina upitishaji mzuri wa hewa kuliko nyumba za kawaida za kijani. Joto ni bora. Ni rahisi pia kwa wafanyakazi katika uvunaji au katika ufanyaji kazi kwa ujumla. Shukrani sana mkulima kutoka Lebanon, na msina budi kuweka nukta katika habari za UN kwa siku ya leo hadi hapo kesho. Lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org kwa USW kwa taarifa mbalimbali, na tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika Twitter rambaza at Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN kwa siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.